county government polevada zawa parabali salama farma ni mulei nanapenda pani continue uchilo woda yako chile wye what? God have mercy upon us. It is smoky bo. Chunga sana usicheze na bakari hakuna dili zake. Hey, wadi na ngoruma. Hapa nitahitaji esko. Cheze na bakari hakuna dili zake vivana. Excuse me. Habari ya jioni? Oh. I have an emergency. Nahitaji hizo busko. Si type yako bana. I don't care. Mimi niko na ulcers. Let's miss it. Hey! Niko na ulcers. This man! Are you normal? Hey! You have saved a life. Hey, we! Sasa chabukati! Nashukuru sana. You have saved a life. Hey! It is smoky, bo. Wacheni kutingisha dunia. What? Wacheni kutingisha dunia. Cheki buda, hizi vitu hazikuluagi mingi. Aya ya, mabro, huu jamaa ni kata cheese. Eh? Ati nani atachisi? Nani atachisi? Ngawa? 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 Hey! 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 Yeah! Yeah! Hey, limoni parangui! Fish eyes of man. Hey, limon parangui. I am in Sibia bed. Jesus is Lord. Mr. 808. Okonko pole nimekuja ghafla.